Kwa mara ya kwanza East and Central Africa, teams za La Liga ziwahi kufika West Africa. Ni fikiti moja tu. Eh? Atletico walikuwa na Nigeria. Lakini kuja this part of Africa, Tanzania tutakuwa tumewapiga bao. Na ujio wao, watakuja kucheza na timu moja ya Tanzania. Kiu yetu ilikuwa ni nini, Sport Pesa? Kiu yetu number one, ambayo ili bahati mbaya haiku materialize, ilikuwa ni kumpa support Mheshimiwa Rais alivyokuwa anazungumza kuondoa uhasama katika mpira. Yanga wakicheza na timu ya nje, Simba watazomea. Simba wakicheza na timu ya nje, kwa mfano kama ile Vita sijui na awa Mazembe, Yanga huku wanashangiria. Tulitaka tuiondoe hiyo kwa kuleta dhana ambayo ilikuwa haijafikiriwa. Dhana ya kuwa na Yanga na Simba watengeneze timu moja waweze wakacheza. Sisi kama TFF tumeendelea kushirikiana na Sport Pesa kuhakikisha kwamba maandalizi yote yanayohusiana na mchezo huu, naamini na serikali kama wadau wakuu, yanakuwa kwenye kiwango bora.